Jioni ya leo maafisa wa usalama wanaendelea kuwatafuta wafungwa watatu wa ugaidi waliotoroka kutoka gereza la Kamiti hapo jana. Aidha, askari jela saba waliokamatwa kufuatia tukio hilo wamefikishwa mahakamani hii leo. Na kama Hassan Mugambi anavyotuarifu, sasa imebainika kwamba huenda watatu hao walipanga na kutekeleza njama hiyo kwa msaada wa askari hao. Baada ya mpango wa muda mrefu, wafungwa watatu waliokuwa wanatumikia kifungo cha kuhusika na uhalifu wa kigaidi walitekeleza njama ya kutoroka gereza la Kamiti katika kile kimetajwa kuwa tukio lilohusisha askari jela. Musharraf Abdallah almaarufu Alex Shikanda, Joseph Ouma Odhiambo na Mohamed Ali Abikar wanasemekana kuchimba ukuta huu katika seli yao kwenye gereza la Kamiti. Ndio mwanya waliotumia kuondoka kwenye seli iliyokuwa na watu wanne. Mshukiwa wa nne akashindwa kutoroka kwa sababu ya uzani wake, kwani hangetoshea kwenye tundu hili. Nje ya eneo hili kuna kuta zingine mbili, na hapa wanasemekana kutumia kamba hizi zilizotengenezwa kutumia blanketi na vijiti vya vifagio. Wanasemekana kukwea ukuta wa pili na watatu wa gereza kutumia kamba hizi za kujitengenezea. Haya yote yalifanyika bila ya askari yoyote kujua. Kulingana na duru za upelelezi, mwendo wa asubuhi maafisa wa gereza waliofika kuhesabu wafungwa hawakuwatoa nje ya seli zao, bali waliuliza mlangoni idadi ya waliokuwepo. Mfungwa aliyesalia anadaiwa kuficha yaliyojiri na kusema walikuwa wanne. Wasilojua ni kuwa watatu kati yao walikuwa washatoroka kwa kuchimba na kuruka ukuta. Swala linaloendelea kumkosesha usingizi kamishna jenerali wa idara ya magereza Wycliffe Ogalo, ambaye tangu kuripotiwa kwa kutoweka kwa wafungwa hao hajaondoka katika gereza la Kamiti. Itakuwaje watatu hao walipanga na kutekeleza haya bila ya maafisa wake kujua? Ogalo aliendeleza upelelezi na msururu wa mikutano katika eneo hili. Upelelezi wa upande wa maafisa wa DCI waliowahoji wafungwa na maafisa wakuu katika gereza hili la Kamiti uliongozwa na mkurugenzi wa idara ya upelelezi nchini George Kinoti. Japo alidinda kusema nasi kwa sababu ya uzito wa uchunguzi wenyewe, aliashiria imani kuwa wote waliosaidia wafungwa hawa watapatikana na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Usiku wa kuamkia leo, waziri wa usalama Fred Matiang'i alizuru gereza la Kamiti na kufanya kikao na wakuu wa usalama nchini katika gereza hili. Matiang'i aliashiria kutamaushwa kwake na hatua hiyo ya wafungwa kutoroka. Aliapa kuendeleza operesheni itakayopelekea kukamatwa kwao. We will not only go the direction investigations will point us, but we will act resolutely to ensure that this kind of recklessness does not happen ever again, because it exposes our people, as it were. Definitely there is a certain level of responsibility we have to deal with. Vile vile Matiang'i alitoa onyo kwa yeyote atakayepatikana akiwaficha wafungwa hawa atachukuliwa hatua kali za kisheria. Askari saba waliotiwa nguvuni kwa madai ya kuhusika katika njama ya kutoweka kwa watatu hawa wataendelea kusalia kizuizini baada ya kuwasilishwa mahakamani hii leo. Huku uchunguzi ukiendelea kudadisi misingi ambayo wafungwa hawa walitoweka kutoka katika gereza hili la Kamiti, kwa sasa wapelelezi wanasisitiza kwamba hakuna uwezekano wafungwa hao kupanga na kutekeleza kutoweka kwao bila ya usaidizi kutoka kwa askari jela. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.